tuache siasa kwa mashule. Politics in schools. Na nikakubaliana leo na waziri wa education national government that Mukumu Girls High School tunaenda kuweka askari kuanzia leo. Hakuna mwanasiasa ataingia Mukumu Girls. Hatutaki siasa kwenye shule. Shule ifunguliwe, watoto warudi wasome na program ya shule iendelee. Kama ni Khalwale kuleta siasa Mukumu Girls, hakuna, tutakushika. Kama ni mama county kuleta siasa Mukumu Girls, tutakushika. Sisi tumepata ripoti ya Borafia inasema watoto wa Mukumu Girls na mwalimu mmoja walikufa kwa sababu ya contaminated water, maji chafu. Period. Mahindi yenye iko pale magunia 500 na maharagwe 6.4 million tunaenda kuifungia na tutafuta NEMA procedure ya kudestroy hiyo chakula. Procedure ya NEMA. Pale na shule unasema saa hii choma hii mahindi. Wewe unajua procedure ni nini? Sheria ya kuchoma hiyo mahindi. Unajua sheria ya kuchoma maharagwe. Wacha siasa Mukumu Girls. Na tumefunga Khalwale jaribu kanyaga huko kesho. Shikwa, enda kwa sele. Elsie, jaribu kanyaga hapo. Hatutaki kuharibu shule yetu Mukumu Girls. That is the only extra county school for girls we have. Na national school ni kutere girls. Hatutaki siasa kwa shule zetu. Kama unataka kupata political mileage, do your activities outside the school. Politics kwa shule, hapana. Tumekubaliana hapo. Wangapi wanataka Mukumu Girls ifunguliwe? Wote. Wangapi wanataka siasa Mukumu Girls? Wote. Hata mimi sitaenda Mukumu Girls, sheria kuna ifuate. Kuharibu ya chakula, sheria itafuata. Kama ni sukari kudestroy, sukari ina mwagwa Indian Ocean. Kama ni mahindi, NEMA inapatiana procedure. Vile hiyo mahindi itachoma. Wewe mwanasiasa wewe unaenda huko choma sahi. Choma sasa wewe unachoma hiyo nyumba yako. Pana nasumbua watu. Lazima tufuate procedure. Sheria iko. Kila kitu. Hata barabara ikitengenezwa wanapima mahali kwenye barabara inapiti. Pana kuja hapa nasema oh barabara kwa nyumba, barabara ipite hapa. Kuna sheria na kuna utaratibu wa kila kitu. Siasa Mukumu Girls, no. Khalwale will arrest you. Wewe si utakushika. Enda Mukumu Girls peleka siasa huko. Shule ifunguliwe. Na shule ifanye kazi yake. Na mimi naongea from the executive. Sawa sawa? So na hiyo president yuko executive? Governor yuko executive? Deputy president yuko executive? Deputy governor yuko executive? Bas, hiyo ndio tutafuata sheria.